Kama ilivyokuwa desturi ya nchi yetu, tumekuwa tukiwakaribisha watu tofauti ambao wanatumia mtandao kwa namna moja ama nyingine, pengine kupata umaarufu ama kupata hela ama kupata chochote ambacho wanakihitaji kutoka kwenye mtandao. Tumeona kuna Pierre Liquid, tuliwakaribisha vizuri na mwisho wa siku tukawaaga vizuri pia. Tumeona mtu kama Karim Mandonga, pia tumeona kwa mtu kama askari wa madafu, naye tulimkaribisha vizuri na mpaka sasa hivi anaendelea kufanya vizuri. Tumeona hivyo hivyo kwa Zuena wa Diamond, hivyo hivyo na tumekuja kuona juzi tumeweza kumkaribisha tena mkongwe katika komedi, anaitwa Bambu. Unahisi ni kwa sababu gani inakuwa inatokea hivyo mara kwa mara kwa watu ambao wanatumia mitandao? Aidha unaweza kuwa ni watu ambao hawajajipatia umaarufu kwa muda mrefu ama washajipatia umaarufu. Nitakupa faida na hasara za kublow ama kujulikana kwa namna hiyo. Kuna faida gani na kuna hasara gani? Na kumekuwa ikitokea kama hivyo, kwa nini watu wanakuwa na trend? Tunaita ku trend. Yaani kama kupata maarufu wa ghafla, afu mwisho siku unakufa nao pia ghafla, ama unaweza kufa pole pole, unachukua pole pole mpaka mwisho siku watu wanakusahau. Unaanza na faida. Kuna faida nyingi sana ambazo unapata ukipata maarufu wa ghafla ama ku trend. Faida ya kwanza, unaweza kupata faida ya kujulikana na watu tofauti tofauti ambao unaweza kupa michongo, ukapata pesa ya haraka tu, ukapata vitu pengine ambavyo haujavitegemea kwa haraka sana. Faida nyingine, unaweza kupata vitu ambavyo haujawahi kuvitegemea. Pengine unaweza kupata safari ambazo hujawahi kuzitegemea. Tumeona kwa watu maarufu sana ambao wamekuwa kitrend, wamekuwa kiishi vizuri sana kwa namna nyingine. Lakini nikija kwenye upande wa hasara, kumekuwa na hasara nyingi pia. Kuna hasara, mfano unaweza kupata maarufu ambao kwa kushinda jinsi ya kuishi nao. Sasa kwenye hasara, nahisi kumekuwa ni hasara kubwa sana kwa watu wengi, na wamekuwa wakishindwa kujinsi ya kutumia maarufu huo. Hizo ni miongoni mwa faida na hasara ambazo zinaweza kukukuta kwa mtu ambaye ana trend, either ni kama mimi ama wewe ambao unanitazama hapa. Kwa sababu tumekuwa tunapokea watu wengi sana na tunawakaribisha vizuri sana katika issue ya kutrend. Una trend tu, mwisho siku tunakuja tunakuona unapotea. Tumeona kama juzi imetrend sauti ya TID, na sasa hivi tumetrend na ile misemo ambayo anaisema Bambu. Nitakuwekea hapo kwenye screen yako, utakuwa unaona misemo ambayo anaisema Bambu. Hebu tazama kwanza hizi video ambazo zimefanya pengine Bambu akarudi tena kwa namna nyingine. Huyu ni mchekeshaji, kama ulikuwa ufahamu, ni mchekeshaji wa Tanzania wa muda mrefu sana. Hebu tazama hizo video, afu na mimi utashukuru kwa jambo niliyokuandalia. Mimi ni Tony Puff, tukutane next time ilivyopangwa, leo ndio ilivyokuwa. Bye bye.